kunisumbua usiku. Miss call 20 za nini? Na kwa nimelala. Yaani kwa mavazi uliyovaa hapo sasa hivi inaonyesha ni zaili jana usiku jalala nyumbani. Wewe kwani kuna shida gani? Ni nini kinachokusumbua? Kwa nini usipokee simu zangu? Kwa nini nipokee? Ukishampigia mtu mara moja ukiona hajapokea, acha atakutafuta mwenyewe. Hebu naomba tuingie ndani tuweze kuzungumza. Tusiwape faida majirani. Tuingie ndani. Hivi unakumbuka juzi nilikuomba kiasi gani cha pesa? 500. Na shida naye. Naiomba. Naomba tuingie ndani tuzungumze. Siingii ndani bila kunipa hiyo hela. Wewe. Nilikuwa nahitaji muda kidogo. Muda gani nilokupa wewe? Kumbuka 500 sio pesa ndogo queen. Ah, unataka kunipa pesa ndogo ipi? Unahitaji unipe shilingi ngapi labda ndo pesa ndogo eti? Queen. Nima nikwambie kitu kimoja. Unachofanya unakosea. Angalia kwanza minywele yako jinsi ilivokaa. Unaambia nikupe muda. Hadi nywele uweze kujirekebisha. Nikupe muda eti? Nikwambie kitu. Kuanzia leo sitaki kusikia aina ya simu. Sitaki unijue. Sitaki kunisumbue. Sawa? Sijakataa kukupa hiyo pesa queen. Bali nivumilie. Nikuvumilie eti? Uliposhindwa kunihudumia, acha unimuzie wa dunia. Kuanzia leo sitaki kuona usumbufu wa simu yako, ujinga wako. Sawa? Na usije ukajua kwamba kuna mtu anaitwa queen. Kwa nini queen unajali sana pesa? Sitaki usumbufu kwenye maisha yangu. Wewe. Nita mda mrefu. Jana tu nilikuwa naye. Naona ananiganda sana. Kwa taka tu nipige niachane naye. Au mbovu ni? Ah, sio mbovu, lakini mbovu. Ngoja nikuoneshe. Jana tu kwenye nilikuwa naye, afu mtu akakaa anapiga sana simu. Unaona? Kumbe ni kwini watu kala simu hapo. Acha masihara. Hebu tulia kwanza. Mnamzungumzia Queen. Eh, baza diku. Tu mbona cheka? Mambo ya kawaida tu hayo. Unamaanisha ushapiga ni? Ujana. Tani sana. Oi, vipi? Mbona moja na mko wengi? Pengine amli. Vipi umeweka za kushiba ni? Ah, tafuta pesa. Mwanami agizi ya kushiba na agiza mbili mshikaji wangu. Ndugu wangu mimi na pesa sana. Wapi? Unanichukuliaje wewe? Alafu mbona anakudharau sana mshikaji? Hebu muoneshe pisi unazo kula. Pisi anazo kula? Anaenda kamiliki pisi kali. Ngoja nikwambie mchezo wangu. Hakuna mtu anamiliki pisi kali hapa mjini isipokuwa bodaboda anauza chipsi. Ndugu wangu mimi nakula vitu vya hatari. Ngoja nikuoneshe. Wewe unachukulia poa sana mimi wewe. Nikwambie, ngoja nikuoneshe. Mimi nimeshakula vitu ambavyo wewe hutokuja kula katika maisha yako. Maneno mengi. Sio maneno mengi wewe. Unachukulia poa. Unamwonaje huyu? Who is queen huyu? Wewe unamfahamu pia queen? Sio kumfahamu tu brother, namjua vizuri sana. Kivipi? In and out. In and out wapi? Wewe ni maneno tu na wewe bana. Ni uza chips wapi mna maneno sana. Wewe vipi huyu? Hebu nieleze vizuri kwa kina. Si delivery hizi? Tunataka chips mimi nikampelekea. Afu mbe ana maelekezo. Nikakuta kazi baya wewe. Mimi si nikapiga. Acha. Kapiga. Bus. Ana tu huko muda mzima kusubiri nje. Usio na haraka sana, hebu njoo kaya hapa chini. Kuna bia taka nipeke same. Sawa, au umenifuata mimi njoo. Kaa. Kwa hiyo wote hapa. Sisi tumetoka na Queen. Bosi hujaachaga, yaani kumbe muda wote unakaa unguzunguza mzaa tu sisi. Eh? Mbona kaida tu. Queen gani kwanza unamzungumzia wewe? Dada moja hivi anauza duka la simu. Yaani bosi, na ujenzi wako wote unamuuzia Queen muuza simu. Kwani vipi? Na wewe pia? Sasa Queen si mama huruma. Eh? Eh? Ulikutana naye vipi? Kuna siku
amenikuta hapo standi. Akanichukua chapa na waya na waida ngalaki. Nikaongozana naye nikawa nimembeba, nimefika pale. Kapiga simu na simu. Dakika yake anataka ajalipe mimi hela. Ndio. Kwani mfukoni hana hata 100. Abisha huyo. Sasa picha ikawaje? Ndio. Ana hata 100,000 na wapi. Kaanza kujiuliza, kaka nifanye siku hiyo ndakuja pale nikulipe mimi sikujui. Ndio the first na kuona. Nipe hela yangu mimi niondoke. Sina uzuri kwenye kazi. Kwa hiyo hata msaada ulishindwa kumpa wewe? Sibi nikuelekeze sasa bosi. Kazofuatia nini? Ah. Simba kana nyama. Ah? Eh, kwa nini azidiwe? Nile nyasi. Sasa cha ajabu ni nini? Unaweza kukuta kuna boya mmoja falafala mmoja tu hivi. Amedata. Erudate kwa kweli.